hii ni mahogani. Hii ni mahogani. Tulia. Kutoka na kunguni. DRC Congo. Kutoka na kunguni. Hii nimespray jana hata. Hii hadi kwa na mama, mastingoni zile kanikani. Unacheki? Hadi kuna hii stingo ya kamshoka bed. Unacheki? Eh? Unacheki? Hii bao. Hii bao ni strong. Tukidogo ngapi buda? Let her do kapa 7, 70. Kaki yake? Mimi niko na 3 kg. Zi bana, hii Bentley by Jumia, 15k, kapa 15 bana, alafu uchukua 3k. Kau uchukua 3k, basi mina ema. Zi, 3k, Fanya aje, ungeza punch basi ube vya dipo. 32 mwisho, 32 ungeza na pilo. Ungeza takani 30. 32 na pilo. 30 bomb bana. 32. 3k, 30. Tuende, we chukua 32. Lakini bado umenifinya manze. Umenifinya. Hilo ni yao. Ungeza gati bana. Lazima nitakufinya. Hii ni Januari. Kwa hati mnakuwa na pesa, mnakuwa nga wa stingi kafu. Hebu uchukue mwese. Ama hata uchukue. 3 days later. Kijana. Shida mimi. Kijana. Huyo ni nani? Nimekuona hapa ndani ndio. Mimi nakuja. Nakuja. Kuja. Leo umekuwa? Nimekuwa tu hapa. Ninge tu sasa. Sawa, bila kupoteza masaa mingi, leta pesa. Sasa sina pesa. Leta pesa bwana. Sasa sina pesa, cheki pesa nitakupea kama kesho ama ni. Sasa imefika ya December, sijaona hapa ya January bay. Wewe unapea mimi shida mingi sana. Mtu wa nyumba nakuja mimi sina pesa kupea. Hey, hii nyumba iko na record mbaya sana. Cheki. Maji hakuna kulipa, stima unatumia ya watu wewe. Fadhe ametutoka. Fadhe ambia Fadhe nafunga milango, hakuna kuna kazi tena. Fadhe amefutwa job. Sina donda kulipa. Mimi ni mama yako bwana. Rent please. Mimi si mama yako bwana. Mimi nafunga milango toka kwa nyumba mimi nafunga. Rent nitalipa kesho. Kesho ni mbali bwana. Kesho ni mbali. Mimi nataka pesa saa hii. Ya December lipa basi ya December saa hii. Kesho ulipe ya January. Ndalipa yote. Hadi stima nalipa kesho. Si ndalipa kesho yote. Kesho jioni. Kazi ni kuleta tu msichana ndani na kuna kulipa pesa bwana. Sasa hawa kwesi ati wanakujangiwa na sawa kesho pesa. Mimi nakuja hiyo story ya kuleta wasichana kesho lipa mimi. Kwanza wewe unafaa kuhama hapo. Wewe unapea mimi shida nyingi sana. Sasa hizi ni gani bwana? 31st conscience, 25th sijui hata nilikuwa wapi. Kwa nimezima. Sasa hizi ni yani madeni tu kila mahali. Sasa nyumba nitalipa na acha nipigie mzazi wala. Na hello? Hello? Kuhana hata kwa mushi. Wala fio. Madhi alioho. Uga kilioleta wewe. Nilikuwa nauliza ama unaweza nitumia pesa ya nyumba. Bia. Ni vitanda. Sasa nitalala wapi? Aki utalala wapi? Wakati wetu tulikuwa tunalala juu kwa miti kama nyoni. Sasa nikiuza kitanda nilale chini. Wewe uza kitanda ulale chini. Na usome. Sawa. Jama imefika, ulijibamba sana mwezi wa December. Karibuni kwenye mwezi wa msoto na kabeja alipofika alifunika.